So, welcome to Soja OTV na manze leo tumekam ghetto kumajengo kupiga shughuli mbili tatu na wasanii na wasi wanaishi huku ghetto. So, by the way, kabla tusonge, unaweza advertise na Soja OTV hapo hivyo Instagram, Facebook. Unaweza Twitter tukakupigia shughuli safi. Shughuli clean. Yo, unaepa nini? Unaepa nini? Bona ni stuash polisi wewe. Acha ujinga. Pia tupigie shughuli mbili tatu. Kofiti lakini niko fine. What's poppin? It's your boy Gaddafi na manze leo tuko kwa Soja OTV. Na tuko na the best rapper in Africa na pia East Africa. So vile tunasemaga tuwezi introduce msanii. So ni aje? Poa. Uko fiti? Niko BA. Chukwite nani? Soja OAKA Omundu JPP. Jama pira tindo mapenzo lea Kenya biashara jaribu kwenye ujwe nukubaya Kenya, Kenya kile mtu anangali tumbea kwa kwenda wasoro nyinyi. He. Yon kabla tuendele kuna vile ukona DJ Shiti. Alikuwa kiateka. Alikuwa kiateka? He. Bado sahi mnafanya kazi na he? He. Nilimchuja. Ulimchuja? He. He. Tukiingia kwa maswali zetu za leo. Ulijua lini wewe ni msanii? Nilijua bado nikiwa tumba mamangu wakini plan pale kwa kitaa. Mzaliwa mtaa gani? Mimi. Majengo. Majengo manze, big up Majengo. So Majengo Goda. Ni msanii mgani anafanyanga kila asubuhi kiamka unaendelea kufanya kazi? Yani role model. Hey, Stevo Stimpo Boys. Ana ni mada mbaya. Anakumada. Mbaya. We kama msanii, ni nini uko nayo wasanii wengine hawana? Eh. Simi nimejenga nyumba juu ya miti. Juu ya miti. Mimi ni jirani wa Nyonde. Na nini nyingine? Rap yangu watu hawezi afford yani. So by the way tukimaliza, ni msanii mgani unaweza penda kufanya naye collab? Sasa hii ukipatiwa chance. Embraramba. Oh, Embraramba manze. Kuna msanii mbigi huku hivi anataka collab.